kuwa ukijiuliza mini nani, misawalo kijikaka. Ai, kijana wa masuno toka Bumula, kaundi ya Bungoma. Mwai, hivi leo nimekuja nimbe kuse wanga Martin. Ai, gavana wa kaundi yangu ya Bungoma, wanga Martin tosha. Hai, mimi sina mwingine, hii kaundi ya Bungoma, kura yangu ninakupa wewe. Ah, wewe sioni mwingine, na sitobadili mawazo yangu, tano tena ninakupa wewe. Ah, wewe barabara sasa ni duo courage, zinabeba kubeba na zina shine. Scholarship kwa wasomi umepeana tu, wanasoma kusoma na wana shine. Niite twaristi hoteli tukanye wine, tukipanga mipango ya 2022. Watu wote wanasema wanga Martin tosha. Thanks to the glory for Papa wanga Martin. Baba, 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 baba wendo. Baba, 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 baba wendo. Tutaona moto, wasopenda maendeleo wako macho bodo. Na iona Bungoma leo na picha moto, na waona wasopenda mani wamebunga. Ningepeleka wapi hii kura yangu, ningepata wapi governor mchapa kazi, ajiunge na raia na tujenge hii Bungoma. Mwajue so mwingine ni wafula wanga maji. Nikisema barabara ni nani ajaona hilo, nikisema scholarship ni nani ajaona hilo, nikisema maendeleo ni nani ajaona hilo. So kito imebaki ni kusupporti wanga maji, na tuumpe tano tena. Kusupporti wanga maji, na tuumpe tano tena. Ha, tano tena. Dobe Pro Wendo, baba, baba.